Karibu katika siku hii ya leo, tutajifunza kitu kipya na leo tutajifunza jinsi ya kupata pesa, na utakachohitajika kufanya ni vitu vichache kabisa. Na kabla ya kufanya kitu chochote, karibu usubscribe katika channel hii, kwa kubonyeza kitufe kilichoko hapo. Wow, baada ya kusubscribe katika channel yangu ya Tech, sasa ni wakati mwafaka kabisa. Kitu cha kwanza utahitajika kuwa na application moja, ambayo hiyo application utaipata kutoka Play Store, na hapo hapo utapata pesa mkononi mwako. Okay, kitu cha kwanza kabisa utahitajika kwenda Play Store. Bonyeza hapo, tutatafuta application yetu ya Play Store. Ni haya hapa, tutaifungua. Okay, baada ya kufungua application yetu ya Play Store, itabidi tuisearch application inayoitwa Premise. Okay, hiyo application inaitwa Premise. Wewe utaandika Premise halafu utatafuta. Baada ya kutafuta hapo, utaenda sehemu ya kuinstall application yetu. Kwa mimi hapa tayari nishainstall application. Kwa wewe ambaye ukiwa kama bado, utabonyeza hapa sehemu iliyoandikwa open, itakuwa imeandikwa install. Kwa hiyo wewe kazi yako utainstall, halafu baada ya hapo utakuwa na application yako nzuri kabisa. Hii application itakusaidia kushare mambo mbalimbali kutoka kwenye eneo lako ulilopo, na utapata pesa. Na utakachohitajika ni kumaliza task chache tu. Utahitajika kumaliza kazi chache. Utapewa kazi ambazo utatakiwa uzifanye, na ukishazifanya utapokea kiasi cha pesa ambacho kiasi hicho kitakusaidia kuendeshea maisha yako. Yaani kwenye hii application, kitu cha kwanza tu ukisajili tu, yani utaweka tu jina lako, email yako, namba yako ya simu, tayari mpaka hapo unakuwa unapata kiasi cha pesa. Okay, kitu utakachohitajika tena ni kujiunga, ambacho utajiunga na utafanya utafiti mbalimbali, take surveys mbalimbali, alafu utajiunga na wachangiaji mbalimbali. Na ukishajiunga hapo, wewe itakuwa kazi kwako kuongeza ujuzi wako na kupata pesa mbalimbali. Kitu kingine kitakachohitajika, wewe kazi yako itakuwa kupiga picha, kukusanya picha na kupitia kwenye ramani mbalimbali maeneo ambayo watakuuliza maswali. Wakikuuliza maswali, labda nenda sehemu fulani, katupigie picha fulani, labda nenda ATM, nenda ukatupigie picha ya ATM tuwekee kwenye application. Unaenda unapiga na unapokea kiasi cha pesa. Umeona kazi hivi rahisi? Okay, tunaendelea. Okay, baada ya kuinstall application yako ya Premise, sasa ni wakati mwafaka wa kujisajili. Na kabla ya hapo, unatakiwa kuisubscribe. Nenda kasubscribe hapo chini kama inavyoonyesha hapo. Okay, ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa ya Tech, baada ya kuinstall application yako, sasa ni wakati mwafaka wa kwenda kujisajili na application yako, ambayo sasa utaanza kupata pesa. Twende pamoja. Okay, application yetu tulioinstall ya Premise hii hapa, tunaifungua application yetu. Tushaifungua. Nafungua application yetu ya nini? Ya Premise. Okay, hapo unakaribishwa. Baada ya kusha install application, utakwenda sehemu iliyoandikwa sign up, utajisajili. Na ukishajisajili, utaenda sehemu ya hapa, utahitajika kujisajili. Unaweza kaendelea continue with email, au unaweza continue with Google. Ukiendelea kwa Google, hapo itabidi uweke email yako. Mimi nitaendelea na Google kama kawaida ili niweze kujisajili. Okay, tunasubiri hapo wakati ina load. Wakati ina load tunasubiri, tuwe wavumilivu, mtandao usumbua kidogo. Okay, application yetu ishafunguka hapo. Kwa mimi hapa nina email kadhaa, lakini hapa nitatumia email ya Just Zayumba ili kuweza kufungua application yangu. Kama huna email hapa, utakuta sehemu haina chochote, utaambiwa ingiza email, utaingiza email yako. Kwa mimi zipo na nishazi save hapo, ni just kufungua tu na kuingia ili niweze kujisajili na kuendelea kutumia hii application. Okay, mtandao wangu jamani uko polepole, kwa hiyo tuwe wavumilivu, lakini cha muhimu kuelewa.
hapo sasa ndio app yetu inafunguka. Hivyo application yetu ndio ishafunguka hapo. Okay. Hapo tayari sasa inaonyesha akaunti yako. Inasema check back soon, kwamba hapa baadaye kidogo utatakiwa urudi hapa uangalie, watakuwa washakuingilia task zako hapa. Kwa sasa hamna kazi yoyote ambayo ukishapewa. Okay. Na mimi nishajisajili tayari hapa. Baada ya kusajili hapo, pesa nimekusanyia, nimeingiza shilingi Tanzania shilingi 115. Umeona kazi ilivyo rahisi? Yaani hapo nilipojisajili tu nimepata shilingi ngapi? 115 na akaunti yangu hii hapa. Okay. Sasa hapa kuna njia nyingine. Mfano ukiinvite friend to join Primacy, unapata kiasi cha pesa. Kwa hiyo ukimuunganisha tu mtu, yani ukimtumia mtu wewe anaomba ujiunge kwenye hii application, utakusanya pesa. Huyo mtu akijiunga afu akisubscribe, akisign up, akishaweka data zake humu, na wewe utapata kiasi cha pesa. Kwa hiyo mpaka hapo ndio jinsi yetu ya kupokea kiasi cha pesa. Asante na endelea kwa pamoja na Enekom Tech.